Ebwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Ndugu mtazamaji, siku ya leo nimekuletea video hii, nataka nifundishe ni jinsi gani ya kuunga dread ambazo ni nyembamba mno ili ziwe nene katika size ambayo itakuwa ni nzuri. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nielezi, huyu mtu alikuja na dread ambazo alianza mwanzo, kama unavyoona hii, alianza nyembamba nyembamba mno, umeona, lakini bado zikawa hazishiki, hazikazi, kila kilipea hazikazi. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizi ameshalipea karibu wiki kadhaa, ni kama miezi, ni kama miezi kadhaa, lakini nywele bado haishiki kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo leo amekuja, tumeunga kama unavyoona hivi ambavyo nimeziunga, hizi tayari nimeshaziunga, hizi mistari kadhaa hivi nimeshaziunga. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunaendelea na zoezi la kuunga, kwamba hii tatizo inawezekana ndugu mtazamaji nayo limekukuta. Kuna watu wengi ambao umeona hizi dread nyembamba nyembamba ndogo ndogo, lakini licha kuwa nyembamba, sio kwamba hazipo dread nyembamba, zipo. Na kuna wengine hawapendi dread nyembamba, kuna wengine wanazipenda. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwa huyu ambaye hajapenda dread alivyoanzishwa. Alianzishwa dread ambazo yeye binafsi hakupenda. Kwa kama unavyoona ndugu mtazamaji, naanza kuzigawanya kama hivi, nazitoa nazipanga ili ziweze kuwa dread ambazo zitakuwa zinaenda zote kwa size moja, zinafanana. Kwa hiyo ungana nami ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji, ili uweze kaone. Kwa hiyo kama hivi, kulikuwa kuna mstari mwingine wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi na uongeza mstari mwingine kama unavyoona hapa. Hii ni nywele, inabidi niigawanye hapa. Naigawanya kama hivi ndugu mtazamaji, umeona, naigawanya hivi ili hizi zingine ziingie kwenye mstari huu mwingine ambao unaanzisha. Umeona kama hapo imeshindikana kutoka, na kata na mkasi. Umeona hii ni dreadlock restoration. Hapa tunazifanya nywele zirudi upya, ziwe mpya kabisa na ziwe nzuri katika muonekano mzuri ambao utakuwa ni size zote zinafanana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo zoezi linakuwa hili. Kwa hiyo ili uweze kuunganisha dread ambazo zilikuwa ni nyembamba mno, nataka ziwe nene katika size nzuri. Hii nazungumzia kuna watu ambao wanakuta walianza dread kwa zile rough dread, zikaenda zikakua zikawa dread ndefu. Sasa nafika kipindi anatamani mtu kuwa na dread nene. Kwa hivi ndivyo tunavyofanya ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa, nagawanya, napata kibutu ambacho kitafaa kama unavyoona hapa. Nachukua kama nilivyofundisha kwenye baadhi ya video zingine namna hii, nachukua hizo zilizobaki na bidii na coach. Bwana, zoezi hili linachukua hatua kama mbili au tatu. Umeona, hatua mbili au tatu. Hatua ya kwanza ndo kama hivyo, tunazigawanya, tunazikochi. Umeona, tunazikochi ndugu mtazamaji. Tunazikochi mpaka unahakikisha nywele zote zimekaa sawa, zimeungana. Kuna wengine wanaunga hizi nywele kwa kutumia nyuzi, yani unachukua nywele mbili tatu, anaziunganisha pamoja, anazungusha na uzi, au akashona kabisa na sindano ya uzi. Hiyo inakuwa ni yeye, lakini binafsi mimi ndugu mtazamaji, ili dread ionekane bora zaidi na isionekane kabisa kama iliungwa, ni vizuri ukikochi hivi nywele inaonekana vizuri kabisa, na mtu aweze kujua kama uliunga au kama hizi dread zilikuwa mbili, ziliunganishwa mbili tatu au nne. Umeona kama hapa ndugu mtazamaji, gawanya hii na irudisha huku, makili hii huku ilikuwa nyembamba, kwa unachota za upande wa huku na ziunganisha hapa pamoja kama unavyoona. Endelea tena kukochi ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba wakati ni sasa. Unaweza ukasubscribe kuanzia sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii ambayo unaitazama ndugu mtazamaji. Unaona kama nywele hizi ambazo zimebaki hizi ndizo ambazo nilizitoa kwenye nywele hii nyingine. Unaendelea kuzikochi ili unahakikisha zitumbukie kwenye nywele hii nyingine kama hivi. Kama hivi unazinyoosha, unaendelea kuzikochi ndugu mtazamaji. Umeona hivi ninavyofanya? Okay, nimeisha. Nachukua nyingine tena. Endelea kugawa. Maana hapa hizi nywele zilikuwa ni nyembamba, ndio maana unaona nachota nyingine kutoka upande wa pili naunganisha na nywele hii ili ziwe katika hivi, na kama ninavyofanya nachota huku nazichanganya hapa ili nywele hii iwe nene
ipate size nzuri ambazo zitafanana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo namna hii unachukua tena sindano yako na kochi. Hii sindano ni sindano ya kuojia ambayo inatumika kwenye kufumia vitambaa ndugu mtazamaji. Okay, unaendelea zoezi lako la kukochi, inakuwa kama kawaida. Mwaziona hizi ni dread mbili, mabutu mawili kwa wakati mmoja, kwa naziunga ili ipatikane nywele moja. Umeona? Ehe, naziunga ili ipatikane nywele moja. Mwisho naendelea kukochi tu mpaka mwisho. Naendelea kukochi, naendelea kukochi. Umeona hizi? Hizi ni nywele mbili. Maana dread hizi zilikuwa mabutu mawili. Nimeamua kuziunganisha ili ziwe butu moja. Ipatikane size ambayo itakuwa ni nzuri kama mteja ambavyo alihitaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona, kwa hiyo natengeneza namna hiyo. Ndugu mtazamaji, unachukua tena hizi zingine. Umeona hapa, unachukua hizi zingine ziko mbili. Umeona, lakini hizi kuna zingine ambazo ni zichota kutoka juu. Kwa hiyo naangalia tena, nachukua tena na chota ili ninyooshe vizuri. Umeona ndugu mtazamaji, unakuwa unanyoosha, unanyoosha. Unahakikisha mistari unayogawa imegawika vizuri, imenyoka vizuri na kila nywele iko peke yake. Isitokee nywele au kuingia huku, nywele au kuingia huku. Kwa hiyo namna hii ndugu mtazamaji, umeona hii. Hiki kilikuwa kibutu cha kwanza na hiki kilikuwa kibutu cha pili. Hizi zimetoa juu. Kuna ziunganisha zote pamoja namna hii. Ukiziunganisha hapa pamoja ndipo naendelea na zoezi la kukochi. Zoezi la kukochi ni mwanzo mwisho ndugu mtazamaji, mpaka unahakikisha nywele zako zimeisha, zote zimetimia. Bwana, kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, inawezekana na wewe umewahi kukutana na tatizo kama hili au bado hujakutana nao. Kwa hiyo wakati ni sasa ndugu mtazamaji. Inawezekana ulishawahi kuanza dread, lakini kila ukienda kulipea nywele hazishiki. Kila unapolipea ukirudi siku mbili tatu zinafumuka. Inawezekana una tatizo hilo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo unaweza kanicheki gwiji la vipaji kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Kwa unaweza kanicheki ndugu mtazamaji kwa mahitaji ya huduma zangu, ukihitaji kulipea, kuunga dread, lakini pia kufumua dread. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kufumua dread, gwiji la vipaji pia nafumua ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo una uwezo wa kuziunga dread zako ambazo zilikuwa nyembamba mno ili ziwe nene. Umeona kama hapo nimeshamaliza, hiyo imeisha. Kama unavyoona ziko tofauti ndugu mtazamaji. Tofauti na hizi za juu. Hizi za juu kama unavyoona, unaambiwa mtu amelipea toka atengeneze nywele zake zina miezi kadhaa, lakini hazikuweza kushika vizuri. Lakini angalia hizi ambazo mimi nazitengeneza leo tu, lakini zimesha kuwa kabisa dread, zimesha kaza kabisa. Umeona hizi hapa ni dread ambazo ni dread, lakini ziko wiki sana, bado zimechambuka chambuka, bado hazijakaza vizuri. Hapa nimezikusanya tatu kwa wakati mmoja, tatu kwa pamoja, ni kwa sababu zilikuwa nyembamba mno. Umeona zilikuwa nyembamba mno, kwa naziunganisha tatu kwa pamoja ili patikane nywele moja. Umeziona? Na hivi naendelea kukochi na ziunga hapa. Yaani hapa ndugu mtazamaji, hakuna haja ya kushona na uzi, sio kushona na sindano ya uzi, hapana. Kwa sababu sindano ubaya wa sindano ya uzi ni kwamba zile nyuzi baadaye zikianza kukatika, nywele inaweza ikapoteza tena muonekano au ikarudi tena ikaonyesha kwamba hii nywele iliungwa au ikaanza kuchakaa tena, kutaka kufumuka kujirudi vile ilivyokuwa. Lakini njia hii ndio njia salama kabisa, njia ya kukochi. Kama nilivyoandika hapo pale mwanzo kabisa mwa video, hii ni hatua ya kwanza, tuna coach. Hatua ya pili tunafanyaje? Utaona ndugu mtazamaji, usitoke pembeni ya TV hii ndugu mtazamaji, usiache hii video, uangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndugu mtazamaji, ili uweze kuona ni jinsi gani nilimaliza na jinsi gani nimefanya ndugu mtazamaji. Lakini kitu kingine ambacho nataka kushare na wewe wakati huku naendelea kuangalia jinsi ninavyofanya ndugu mtazamaji, usiache kusikiliza pia ninachokuelekeza, ni kwamba kitu cha msingi na kuomba usiache kusubscribe. Kama kweli unahitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwangu ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe. Umeona kama hapa hii naigawanya katikati, imekuwa ngumu.
inabidi nichukue mkasi nakata kama hivi. Ehe, inabaki huku, usiogope kwamba mbona nazikata, hapana, ni kwa sababu hapa tunarekebisha, tunatengeneza, tunajirekebisha, kitu kibovu kiwe kitu kizima, kwa hiyo tunarekebisha, kwa usiogope, kwa sababu hiyo inayoigawanya itaenda kutengenezwa na kuwa bora zaidi ya ilivyokuwa awali. Kama unavyoona na pochi, namaliza ndugu mtazamaji. Umeona, ukiangalia nywele hizi nimezitengeneza leo tu. Ni leo tu nazitengeneza, lakini zimekaza kabisa kama unavyoona. Zimekaza kabisa, tofauti na hizi ambazo zina miezi kadhaa toka nimeanza kutengeneza. Na kwa madai yake ni kwamba mara zote alikuwa akitengeneza anaona hazishiki, akiuliza ni kwa nini hazishiki, anaambiwa vumilia, zitakaza. Inawezekana ndugu mtazamaji, hata wewe umeona kama hii ziko mbili na zikusanya pamoja namna hii. Umeona nachukua tena hivyo na kusanya na zinyoosha hapa hivi ninavyotumia tena na zinyoosha hivi, na zile ambazo zilikuwa zimejikunja kunja zimekatika ziungane pamoja. Umeona ndugu mtazamaji, alikuwa akiambiwa zitakaza tu mpaka alipoamua kuchukua hatua ya kutafuta sehemu nyingine. Bahati nzuri akanitafuta, na hapa ndipo tunarekebisha nywele zake, na leo atakuwa mpya kabisa ndugu mtazamaji. Kwao ni kwa nikizungumza kwamba usiache kusubscribe ndugu mtazamaji. Kama kweli unahitaji mafunzo yangu yote, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kengele cheusi, utabonyeza pia. Hii itakusaidia wewe kila ninapoweka video mpya ya mafunzo unakuwa unapata taarifa kwenye simu yako, tofauti usipobonyeza kikengele cheusi. Kwa sababu hii itakusaidia hata kama upo online, kama umesubscribe unapoweka video, bahati nzuri au bahati mbaya labda haupo online, utakapoingia online utapata ujumbe, utaona gwiji. Kama hapo nimemaliza ndugu mtazamaji, zoezi la kukochi limeisha ndugu mtazamaji. Kama unavyoziona, si unaona nywele zimebadilika, zimekuwa katika size kubwa, size nzuri ambayo ni rafiki hata yaliitaka. Hii ndio size ambayo mteja alikuwa anahitaji, lakini tofauti na alivyokuwa ametengenezwa hapo awali ndugu mtazamaji. Nadhani tunaona, kwa hiyo tusubirie hatua inayofuata, hatua ya pili ndugu mtazamaji. Hatua ya pili tunafanyaje? Endelea kutazama utapata kuona hatua ya pili tunafanyaje. Umeona nywele tumemaliza, tumeshazikochi, zimekaza kabisa. Yaani hapo zimekaza kabisa, hizo nywele hazipumki tena na tena na tena. Huyo mtu tayari ile zoezi, si nywele zimechambuka chambuka, limeisha, hakuna tena nywele kuchambuka hapo. Hatua ya pili sasa ndugu mtazamaji ni kusokota au twisting. Kwa hiyo kusokota hii wengine wanasema kuroll. Kwa hapa tutaziroli hizo nywele kwa kutia mafuta. Sasa hivi hatua ya pili tunatia mafuta, tunapaka mafuta. Sasa hapa hatua ya pili tunakuwa kama vile mtu ambavyo ana repair tu dread. Ya, ni kama mtu ambaye tayari alishakuwa na dread zake amekuja kulipea, ndio hatua ambayo tunafanya. Namna hii ndugu mtazamaji. Umeona namna hii? Kwa hiyo hapa na repair kama unavyoona, na roll nadhani nimeshafundisha jinsi gani ya kuroll, jinsi gani ya kulipea ndugu mtazamaji kwa kutumia mafuta kawaida. Kwa hiyo huyu mtu hatua ya kwanza ilikuwa ni kuziunganisha dread zake ili ipatikane size ambayo yeye anahitaji au anaipenda. Mwisho wa siku tumeziunganisha tayari kama ulivyoona. Sasa hatua inayofuata ni kwa ajili ya kuzipaka mafuta ili zikae vizuri, na tunazipaka mafuta sasa. Lakini je, nini kitafuata? Hatua ya tatu tunafanyaje? Ndugu mtazamaji, nayo utakuja kuona hatua ya tatu tunafanyaje. Lakini kitu cha msingi naomba fuatilia video hii. Umeona hapa na roll ndugu mtazamaji namna hii. Ili zoezi nayo linakuwa endelevu. Cha msingi endelea kuona ndugu mtazamaji ni jinsi gani ninavyoendelea kulipea. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama wewe ni mhanga pia umeshawahi kulipea kuanza dread, lakini toka umeanza dread yako imekuwa haishiki, unakuwa unafanya kazi ya kwenda kuripea tu, lakini ukikaa siku mbili tatu dread imefumuka, sijui nywele inafanyaje, haishiki. Kila ukiangalia wenzako nywele zao zinapendeza, lakini ukiangalia wewe unajikuta nywele yako haikai sawa. Ndugu mtazamaji, usisite kunitafuta Guji la Vipaji kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408.
zoezi la tatizo lako litakuwa limeisha kabisa utakapokutana na mimi guji la vipaji. Tatizo lako litakuwa limeisha, hususan kama unazoona. Huwa mara nyingi huwa spendi maneno mengi, huwa napenda kazi. Kama unavyoona ninachokiongea ndicho kinaonekana. Na uzuri ni kwamba hivi vitu havifichiki, unapofanya kinaonekana kweli. Sio kwamba utasubiri matokeo kesho wala kesho kutu, hapana. Matokeo unayaona toka siku ya kwanza. Kama unavyoona huyu ni leo amekuja, nimetengeneza nywele zake, ni tofauti na zilivyokuwa zimekuja. Zilikuwa ni nywele ambazo zimechambuka mno, lakini pia ziko wiki hazijakaza, lakini unaona hapa leo tatizo lake limeisha kabisa. Nywele zake zimeshakaza. Unaona kama huko kwenye ncha, kwenye mkia huko, inakuwa kama alishawahi kutengeneza toka zamani. Kama dread yake ni ya muda mrefu, alishatengeneza toka zamani, lakini kumbe ni leo tu amekuja na hatimaye nywele yake imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usisite unitafuta guji la vipaji kwa mahitaji ya kuanza kutengeneza dread, mahitaji ya kuipea dread, mahitaji ya kufumua dread. Lakini pia sio kufumua dread tu, guji la vipaji pia nafundisha ususi wa nywele aina zote, kwa sababu guji la vipaji kwa wale ambao hawajajua, sisuki dread tu, nasuka mitindo mingine ya nywele yote iliyobaki, ambao unaijua na usioijua, kwa sababu kuna wakati mwingine nabuni mwenyewe. Kwa hiyo kuna staili ambazo nina uwezo wa kubuni mwenyewe na nikafanya. Kwa hiyo guji la vipaji nasuka hebo hebo, mambo twist selfie, knotless na mabutu ya rasta ya kawaida, njia mbili, njia tatu, majongo, kushonea weaving, kubondi, na kila kitu kinachohusu nywele, ndugu mtazamaji. Lakini pia guji la vipaji ni mchoraji wa tattoo za aina mbalimbali, zikiwemo tattoo temporary na permanent, nikiwa na maana kwamba tattoo za muda mfupi na zile za muda mrefu, ndugu mtazamaji. Kwa mahitaji ya kuchora tattoo, usisite pia kunitafuta guji la vipaji. Kwa mahitaji ya kujifunza ususi, usisite kunitafuta guji la vipaji. Yote nafanya kwa wakati mmoja, ndugu mtazamaji, usisite kunitafuta. Kwa hiyo ili zoezi la ku roll, ndugu mtazamaji, linaendelea kama unavyoona. Umeona hapa, kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji. Watu unaweza kujiuliza, kwa nini mimi nikilipea huwa natumia kitana hiki? Kitana hiki kina kazi gani? Ndugu mtazamaji, inawezekana unajiuliza sana, unakosa majibu. Ni kwamba kitana hiki kinasaidia, kina kazi kubwa sana, ni tofauti na ambavyo unaweza ukafikiria. Kitana hiki kina kazi nzuri au kubwa kabisa kwenye nywele unapotumia kitana hiki. Watu wengi huwa hawapendi kutumia hiki kitana kwa sababu tu kitana hiki kinachelewesha muda. Umeona kama muda anaotumia kunyosha nywele kutumia hivi, mwingine apendi, akishapaka mafuta anazungusha tu amemaliza. Anapaka mafuta anazungusha amemaliza. Yaani kwa njia hii utachelewa, utatumia muda mwingi kumlipea mtu kwa kutumia njia hii. Lakini faida yake ni kwamba kutumia kitana ni kizuri kwa sababu kinanyoosha nywele, nywele inanyooka, lakini pia nywele inarefuka, inakuwa ndefu. Kama ulishawahi kusikia kuna mtu anakuambia mkono wa fulani haukuzi nywele na mkono wa fulani unakuza nywele. Sasa kama mkono wa fulani unakuza nywele, basi kwa kutumia pia kitana, kitana kinasaidia nywele kukua kwa haraka, lakini pia kurefuka kwa haraka. Ni kwa sababu ninavyotumia hiki kitana kinakuwa kinainyoosha nywele kama hivi, na nyoosha nywele hapa, lakini ninapokuja kutumia kunyonga hivi, maana yake nywele inajikaza vizuri, inakazika vizuri, kama ambavyo nilifundisha kwenye mafunzo ya dread episode ya 12, ndugu mtazamaji. Kama hujatazama episode hiyo, basi una uwezo kaenda ukatazama mafunzo, unaandika mafunzo ya dread episode namba 12, utaweza kuona faida ya kutumia kikitana na ni kwa nini na jinsi gani unatakiwa utumie kikitana. Kwa hiyo kitana kinasaidia nywele kuinyoosha, lakini pia natumia hiki kitana kwa ajili ya kunyooshea mistari yangu. Kazi ya hiki kitana manake kama unavyoona, nanyoosha hivi, ninapokuwa nabagua mistari hivi, manake kinanisaidia kuzifanya nywele kila dread ibaki kwenye shina lake. Kwa sababu kuna changamoto, kuna mtu mwingine unakuta dread zake hazina mpangilio mzuri. Unakuta alianza vizuri kutengeneza dread zikiwa zimepangika vizuri mistari, lakini kadri anapozidi kwenda
anakuta dredi zake zinaanza kupoteza mwelekeo, mistari inapotea. Unakuta nywele ya ilikuwa ya shina hili imehamia kwenye shina lingine, na mtu anayetengeneza au akatengeneza tu bila kufuatilia hivyo vitu. Kwa unakuta mwisho wa siku dredi inapoteza mvuto, kwa sababu moja kitu ambacho kinachangia pia dredi ionekane vizuri hata unapobana style ipendeze ni hii mistari, kama hivi ninavyoitoa nywele ya huku na ihamishia upande wake, na ya huku na ihamishia upande wake, ili mstari katikati ubaki ukiwa huko umenyooka. Kwa hiyo hii mwisho wa siku inasababisha dredi ibaki kwenye mstari wake na ipendeze, hata unapobana style inakuwa inapendeza vizuri, kwa sababu njia zinakuwa zinaonekana. Kama nilivyokuambia, hata kwenye ususi wa yeboebo mwaka hapa natumia kitana kina, kuna nywele na iacha. Ukiangalia episode ya 12, mafunzo ya dredi episode ya 12, ndipo utaelewa vizuri, kwa sababu ndiko nilikoelezea vizuri kuhusiana na kazi ya kitana hicho na jinsi gani unaweza kutumia hicho kitana ili kazi yako ya utengenezaji wa dredi iwe bora zaidi na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna changamoto hizo, mtu anatengeneza dredi na kukuta baadaye zinabadilika mistari na hama kabisa inapotea, ni kwa sababu pia unakutana na fundi au msusi ambaye hafuatilii mistari yako ya dredi, kwa sababu anaona anachelewa. Umeona kama hivi unazinyoosha, unaangalia wapi nywele imekaa sawa, wapi mstari umenyooka hujanyooka. Umeona hivi ninavyofanya ni kuhakikisha nywele zangu zimekuwa vizuri. Mwaka hapa nafuatilia ipi ambayo imekaa upande sawa yake, nairudisha nainyoosha mistari ili mstari wangu unyooke vizuri. Ndugu mtazamaji unayejifunza, hakikisha unafuatisha vitu hivi. Ni vidogo sana, ni vinaonekana ni vitu ambavyo kama havifai hivi, kama vinapoteza muda, lakini siku zote ili kufanya kazi bora ni lazima pia muda utumike. Kwa hiyo wakati mwingine usiangalie tu kumaliza kazi haraka, ni unaangalia ni kufanya kazi iliyo bora, kwamba hata ikienda mtaani kazi yako iweze kuvutiwa na watu wengi, waweze kupendezwa na kazi yako. Hivi ndivyo tunavyofanya. Muone kama hapa nahakikisha na nyosha, lakini nilikuwa na uwezo wa kuchukua mafuta na nikapaka tu, nikaichukua nikanyonga nikamaliza, na ni kazi ambayo haicheleweshi. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kukuta ndani ya nusu saa anaweza kama amemaliza wateja kadhaa washaondoka, au ndani ya lisaa anaweza kama amemaliza wateja wengi amelipea wameondoka. Lakini changamoto itakayokuja ni kwamba wale watu nywele zao hazitodumu muda mrefu, siku mbili tatu nywele unakuta imeshafumuka, imeshachakaa, inabidi mtu akalipee tena. Lakini je, kwa kulingana na uchumi wetu sisi tulio wengi ni wa hali ya chini, je, mtu atakuwa anapata pesa kweli kila siku kwenda kulipea, baada ya siku mbili tatu kwenda kulipea? Unakuja kukuta kwamba si kweli. Walio wengi tunaganga njaa, tunasukuma maisha hivyo hivyo, ni kwa sababu dredi tunazipenda, lakini hali hairuhusu, inabidi mtu uende kulipea. Kwa hiyo pia utengenezaji ulio bora, utakapomtengeneza mtu nywele kaka at least hata muda mrefu kidogo, unampa gap hata yeye wa kuweza kutafuta pesa nyingine na kuendelea kuja kulipea dredi, kwa sababu dredi anazipenda. Lakini kulipua kazi pia ubaya wake ni kwamba wewe utafurahia kupata hela yake ya muda mfupi, lakini kitakachokutokea ni kwamba hapa nakufundisha wewe ambaye ni fundi dredi ambaye unategemea kuwa unajifunza, sizungumzii wale ambao wanajua, nazungumzia wale wanaojifunza na wale ambao wanajua kama una tabia pia ya kulipua kazi, kwa sababu kuna mtu mwingine sio kwamba hajui kufanya kazi, anajua tu vizuri, Mungu kampa kipaji vizuri, ila changamoto inakuja kuwa kwenye kufanya kazi iliyo bora. Kuamua kumfanyia mteja kazi bora ni maamuzi ya mtu binafsi, haimaanishi anajua kutengeneza dredi au hajui kutengeneza dredi. Kwa hiyo inahitaji ubinadamu mkubwa, kwa sababu mpaka mtu anakuletea kichwa chake umtengeneze, manake amekuamini. Sasa unapotumia tena kipaji chako kumharibia yeye kwa kujali pesa yake tu, ni kitu ambacho kiukweli hakipendezi pia katika kazi. Kwa hiyo binafsi wanapenda kutengeneza kazi iliyo bora, kumfanyia kazi bora mteja wangu, ili kesho na kesho kutwa apende kurudi tena. Lakini pia sio kurudi tu yeye, pia aniletee watu wengine ambao wakiona kazi yangu wavutiwe, kama vile wewe ambaye umevutiwa kutazama kazi yangu na kufuatilia. Sidhani kama ningekuwa nafanya kazi mbovu ungekuwa unavutiwa kuangaliwa. Na ndio maana huwa napenda pia ushauri. Haimaanishi kwamba mimi najua sana. Hapana, bado hata mimi bado najifunza, naendelea kujifunza, naendelea kufanya mazoezi kila itwapo leo, kwa sababu malengo yangu ni makubwa na ninahitaji kufika mbali. Kwa hiyo pia mimi ninachoangalia
ni brand yangu ikue na sio nifanye kazi nile hela mtu hela muda mfupi mwisho wa siku kinachotokea ndugu mtazamaji wewe ambaye ni fundi na umekuwa una roho ya kulipua au unaona uvivu kufanya kazi moja muda mrefu kwa sababu tu ya kujali sana kazi madhara yake ni kama huyu mteja sasa huyu mteja alikuwa sio wangu maskini ya Mungu muona hatua ya pili sorry nitaendelea hatua ya pili inayofuata ni kubana style ndugu mtazamaji style inayobana siku ya leo kama unavyoona ni style simple kabisa style simple ambayo nywele zake huyu sio ndefu sana kwa hiyo siwezi kubana style complicated sana kwa sababu itahitaji nywele ambayo ina size fulani kubwa kwa hiyo hivi ndivyo ninavyobana style ndugu mtazamaji lakini wakati unaendelea kuangalia style wewe cha msingi endelea kuangalia style ninavyobana huku ukiendelea kusikiliza maelekezo ninayokupa inawezekana kwa namna moja au nyingine yakakusaidia ndugu mtazamaji kwa hiyo ni kwamba wakati nikielezea nikiendelea kuelezea ni kwa nini mtu unatakiwa ujali kazi yako upende kazi yako uifanye kwa moyo usikimbilie kufanya kazi au kutengeneza wateja watu wengi kwa mara moja kwa kulipua kazi inakuwa haipendezi kwa sababu kama nilivyosema kama huyu mteja hakuwa wangu ni kwamba alikuwa ni mteja wa mtu mwingine lakini kilichomtokea ndicho kilichosababisha mimi akaja kwangu ni kwa sababu alikutana na mtu ambaye mimi namtengeneza na baada ya kukutana na mtu ambaye namtengeneza akapenda kazi yangu mwisho wa siku katika kumuuliza ikabidi amuelekeze kwangu sasa je faida yake ni nini ndugu mtazamaji alilipua kazi akala hela ya mtu na mwisho wa siku sasa ule mtu anakuwa harudi tena hapo ameamua kuhama kabisa na amekuja kutengeneza kitu ambacho anakitaka na bahati nzuri amefurahia kitu alichokihitaji ndivyo alivyopata huduma yake kwa hiyo ndugu mtazamaji madhara ya kutengeneza kazi mbovu au kumharibia mtu atakuhama utakula hela yake siku ya kwanza au siku ya pili lakini akijua kwamba haujui kutengeneza atakuhama kwa sababu walio wengi wanapenda kutengeneza dread lakini hawajui dread na mambo gani na ndio maana inafika kipindi kuna baadhi ya sisi tunaotengeneza dread wakati mwingine tumekuwa ni wakali mno pale mteja anapokuwa ananielekeza kwamba anahitaji nini mara nyingi tumekuwa sometimes watu wasikilizi wenyewe wanachokitaka tunapenda kujisikiliza sisi sana au tunapenda sana sisi mafundi wa kutengeneza dread wateja watusikilize sana kuliko sisi kuwasikiliza wao wanachotaka wakati mwingine sio kweli wakati mwingine inapaswa umsikilize mteja anataka nini na pia unaangalia na wewe kama fundi sasa nini unaweza kufanya mnashauriana wakati mwingine kwa sababu mteja pia inawezekana kataka kitu ambacho yeye sio taaluma yake akijui sasa ili kuonyesha utofauti kati yako wewe mwenye taaluma ya kitu na asiyekuwa na taaluma inabidi umpe maelekezo na yeye aliyoshiba ili akuelewe na sio kutumia ukali kumbishia mtu maneno mengi wakati mwingine unamwambia mtu achana na nisikilize mimi ndio ninayejua sio nini hivyo unavyotaka mimi ndio ninayejua hivyo sometimes inakuwa mteja mwingine ukishamfanyia hapo ajalizika atarudi tena siku nyingine ndugu mtazamaji kwa hiyo sisi mafundi tuwe makini sana wakati tunafanya kazi zetu lakini pia na wewe mteja ambaye unatengenezwa dread ambaye unaenda kuanza dread jitahidi pia kueleza kile ambacho unachokitaka vizuri lakini pia ukiona iwezekani muulize mtu kama najua kwanza lakini kama hiyo inawezekana kupe na uthibitisho wa kazi zake ndipo ukiridhika naye ufanye naye kazi na narudia tena si kwamba watu wengi hawajui kutengeneza wanajua lakini kinachokuja ni kwamba ni mtu kujali kazi yake na kuamua kufanya kazi yake kwa moyo hiyo inakuja kuwa ni kipengele kingine kwa hiyo mtu yeyote mwenye malengo mazuri na kazi yake hawezi kukubali kulipua kazi na ndio maana hata nami siwezi kukubali hata mteja akitaka nilipue siwezi kumsikiliza kwa sababu najua mwisho wa siku ataniharibia jina langu kwa hiyo wewe ambaye unajifunza na kufundisha na kitu kingine sio kusuka tu ukiachia kusuka kuna vitu vingi sana ambavyo ukivifanya vinaweza kukuharibia kazi yako au ukivifanya vinaweza vikakuimarishia kazi yako umeona hapa nataka nieleze kwa nini nimeunganisha na hii nyingine juu inawezekana ukajiuliza mbona kachukua rasta nyingine kaunganisha ndugu mtazamaji
Hii rasta ambayo nimeunganisha, hii ni mambo tu ya kawaida. Lakini kama utakuwa unazo zile extension ambazo tayari zimetengenezwa kwa ajili ya kuungia dread. Ninaposema extension ni zile nywele ambazo zinakuwa ni afro kinky, zimetengenezwa kama dread ambazo ni kwa ajili ya kuungia wale watu ambao hawana nywele natural wanataka kuunga dread. Kwa unaweza kuchukua kama ile ukaunganishia kwa hapo mbele kama nilivyofanya hii. Hii nafanya hivi ili ini support kuweza kubana style huyo mtu iweze kukaa vizuri, kwa sababu nywele zake ni fupi na anataka kubana siku hiyo hiyo abane. Sasa anabanaje na nywele zake hazitoshi? Kwa hiyo inabidi nimejiongeza. Unaweza kuchukua hiyo nywele kuongeza, maana hii nywele sasa inakuwa kama nywele zake ambazo kwa mtu mwenye nywele ndefu si huwa zinakuwa zinabakia. Kwa hiyo ndio zinakuwa zina support. Kwa hiyo hapa nimetumia kama supporter ili kama unavyoona nywele imekuwa na ujazo, imeshiba. Kama hapa tena kuna hii nyingine, maana ninapokuwa nazinyonga hivi napata nywele kuwa nene ili nipate kuungia tena nyingine juu yake. Tofauti na ningezitumia zenyewe tu ningekuwa vyembamba mno, ningekuwa havitoshi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama unavyoona ninapotumia hizi nywele inanenepa kidogo na kuwa nene, hata mtu akiona anaweza kujua nywele za huyu ni ndefu kumbe ni vifupi mno. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivi nimetumia tu kama kuboresha tu kazi yangu ili mtu naye alihitaji kubana, tofauti na ningemwambia nywele zako fupi bwana. Kwa nimeona niongezee hivi ili nywele kazi yangu ionekane kidogo iko bora, lakini pia hata yeye mwenyewe hata atakao mtazama wajue nywele zake ni ndefu, kumbe hamna chochote, ni nywele fupi tu, ila ni ujanja tu ambao umetumika ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoendelea na tunaelekea ukingoni ndugu mtazamaji kumaliza hii kazi. Nadhani ulikuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Usiache kuwa nami, endelea kutazama video hii, utajifunza vingi. Lakini kitu ambacho hapa upande huu nimemaliza, na mimi upande wa pili nachukua tena hii nyingine. Angalia sasa hapa ninavyounga. Umeona hapa ninavyounga hivi, nichukua na kuunganisha hapa. Kishaunganisha sasa inakuwa ni fupi, haifiki kufikia nywele ya pili. Nabidi niunganishe hapa ili nitakapochukua tena nywele za pili zinazofuata iweze kukubali kama unavyoona. Bila hivyo manake nywele hizi zingeishia hapo hapo nilipoishia kusokota, zisingeweza kuungana na hizi za nyuma. Kwa hiyo ndio maana unaona ndugu mtazamaji, zisingeweza kuungana na hizi. Lakini kinachosaidia hii mpaka nayo inaingia hapa ni kwa sababu hii nywele ambayo niliungia, umeona hapo, inanipa support. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya mimi, ndio maana naunganisha hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo wakati mwingine ni kujiongeza, lazima uwe mbunifu kwamba si haiwezekani kufanyika hivi, lakini vipi naweza kufanya ili kazi ionekane kama unavyoona hapa. Kwa hiyo namna hii tunakuwa tunateleza tu. Hiyo inakuwa inakupa support, unabana style yako kiurahisi, haupati tabu, hutumii nguvu, ni akili sana lazima itumike ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau pia kushare jamani, ili mimi niendelee kuleta mafunzo mengine na naangalia na vile pia watu mnavyokuwa mnaitikia, vile mnavyokuwa mnatazama video zangu kwa wingi ndugu mtazamaji. Lakini kama mnakuwa na nyiwa choyo, mnakuwa mnashindwa kushare video, maana yake hapo mnafanya mimi video zangu ziwe na watu wachache, zitazamwe na watu wachache, lakini pia tunakuwa hatufikii malengo, kwa sababu guji la vipaji, niwaambie tu ukweli, hapa bado mafunzo ni mengi yanakuja. Sio kwamba wale tu, mimi hapa sifundishi wale tu ambao wanajifunza ususi, lakini pia nawafundisha pia wale ambao wanapenda kusukwa nywele. Ninyi ambao mnasukwa nywele pia, kwa mfano mnaotengeneza dread, inatakiwa ifike kipindi na nyinyi wateja mjue, mjue dread vizuri ili kuepuka matapeli, kwa sababu kiukweli hii fani imevamiwa na matapeli wengi. Ni watu wengi wamekuwa sasa hivi wanatengeneza dread, na ni watu wengi ukienda nakwambia najua, lakini mwisho wa siku akitengeneza kazi unakuta kazi mbovu. Ni kama huyu alitengenezwa na mtu ambaye alimwambia najua sana na akamhakikishia sana, lakini mwisho wa siku kilichomkuta katoa hela lakini kazi haijaeleweka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba hata wewe ambaye unatengenezwa dread kila wakati, kuepuka kuharibiwa nywele yako. Inawezekana unapenda sana dread, lakini umekuwa haupati dread bora, au nywele yako imekuwa haiwi bora tu ni kwa sababu unaokutana nao wamekuwa ni matapeli. Kwa hiyo hapa guji la vipaji ni wapeni tu siri. Hivi karibuni nitawaleteeni kipindi kipya kabisa kinaitwa darasa la dread. Darasa la dread litakuwa kitakuwa ni kipindi ambacho kitawalenga wale watu ambao, wale wote ambao
wanatengenezwa dread, lakini na wale mafundi wa kutengeneza dread. Hapo utaweza kuenda kujua dread kwa upana zaidi, kwa undani zaidi utajua dread. Nitaenda kufundisha ni kwa nini dread inabadilika rangi. Kwamba unaanza dread inakuwa fupi, inakuwa na nyeusi, lakini baada ya muda dread inabadilika rangi. Kwa nini inabadilika rangi? Utakuja kujua. Lakini ni mafuta gani mazuri kwa ajili ya kutengenezea dread? Ni mafuta gani utumie na mafuta gani usitumie? Ni kwa nini dread inawasha na kwa nini ni kitu gani tumie dread siwashe? Vyote hivyo nitakuja kufundisha. Ni spray gani inafaa kutumika kwenye dread na spray gani haifai kutumika kwenye dread? Lakini pia ni steaming gani unaweza kutumia kwenye dread na steaming gani upasi kutumia. Ndugu mtazamaji, vitu hivyo vyote nitakuja kufundisha hapa hapa. Kwa hiyo ili usije kupitwa na mafunzo hayo yatakapokuja. Hatua ya pili imeshaisha ndugu mtazamaji. Hatua ya tatu hatua ya pili ya roli imeshaisha. Tupo hatua ya kubana. Na huku tunaelekea ukingoni, ndio tunamalizia katika hatua yetu ya kubana dread. Ndugu mtazamaji, kinachofuata maona huku sasa nilichokufanya huku na kuja na bana, ndio ujue kwamba tulicheat pale mwanzo. Hizi rasta tulitumia, ina maana huyu mtu anaweza kujua dread alikuwa nazo ndefu tu, lakini kumbe hana dread ndefu. Ni ujanja tu ambao umetumika hapo ili tu dread iweze kukaa. Kwa ndugu mtazamaji, mafunzo yote hayo yatakuja hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Guji TV. Ni kwa nini dread unatengeneza inakuwa ina mafundo mafundo? Au ni kwa nini dread kuna sometimes inakuwa hapa nene, hapa nyembamba, hapa nene, hapa nyembamba? Sababu inayosababisha dread inakuwa hivyo ni nini? Ndugu mtazamaji, vitu vyote hivyo nitakuja kufundisha kwenye kipindi kitakachoitwa darasa la dread. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, wakati ni huu unaweza kusubscribe ndugu mtazamaji channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia, lakini usisahau kushare, kucomment pamoja na kulike. Ndugu mtazamaji, comment, andika chochote ili uweze kunisaidia na mimi. Yaani unaandika chochote, kitu gani unataka tufanye? Nini tena unataka nije kufundisha guji la vipaji? Kama unaelewa pia. Mpaka hapo ndugu mtazamaji, kazi yetu imeshaisha. Nadhani unaona tumemaliza. Hii ni style simple. Nimebana tu style simple kwa sababu dread zake ni fupi ndugu mtazamaji. Haziruhusu kubana style nyingi complicated. Kwa hiyo mpaka hapo tumemaliza ndugu mtazamaji. Mpaka hapo zoezi letu limeisha. Kwa ndugu mtazamaji, usisite kuandika comment kama unaona mafunzo haya yamekusaidia kwa namna moja au nyingine. Usiache ku comment. Andika hapo ili niweze kujua kwamba je, mafunzo yangu yanawasaidia. Lakini pia pale ambapo unahisi tufundishe, unapohisi kuna makosa, usisite ku comment, lakini spendi lugha za matusi. Huku YouTube hawapendi matusi. Mpaka hapo sina la ziada ndugu mtazamaji. Ulikuwa nami guji la vipaji, mtaji kipaji kutoka Guji TV. Asante, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.